Tunataka watoto wote tukitoka hapa waelekee shule. Serikali ilitangaza ya kwamba ni haki ya kila mtoto akiwa ameanza darasa la nane akishe kwamba ameingia kidato cha kwanza. Serikali tayari imetoa pesa kwa kila mtoto ambaye angejiunga na kidato cha kwanza. Tayari kila mtoto amewekewa 11,140, kwa sijakosea. Tayari hapo kwa accounts ya shule. Kila mzazi, kila mwanafunzi ambaye yuko hapa, tungetaka aende kwa ile second ambayo yuko karibu naye. Ukiwa huna uniform ya ile shule, ile uniform ambayo ulitoka nayo primary ndio utaenda nayo siku ya leo. Wazazi, nataka niwaambie kitu kimoja. Leo hii watoto wenu wataenda shule, ni sawa sawa? Yeah. Watoto wenu wataenda shule. Tulijaribu kupeleka watoto shule, lakini tukaambiwa tupeleke fee 8,000 cash money. Sasa wengine hatujiwezi, hatuna hizo pesa za kupeleka mtoto shule. Sasa mimi mwenyewe tayari nipeleka mtoto wangu shule na nitambua nitoe pesa ni za fee. Sababu tunakuwa hakuna bure. Serikali imetuambia kuna bure, lakini hakuna bure. Sasa nitatoa 8,000 kwa mtoto mmoja, watoto wawili 16,000. Kama nafikiria kama mbaya, nimedanganywa kwangu mimi, nafikiria serikali imenidanganya. Hata chifu mwenyewe ameniambia, lakini sina hakika mpaka mtoto wangu akapokelewa. Maximum zapata pia si mbaya, sababu nipata 1,334 na nyumbani hakuna uwezo. So mama akamwambia, wewe kwa vile huna uwezo na sidani kama naweza kwenda shule mimi, so ni acha ibaki nyumbani. Sasa niko nyumbani na strategy kama naweza kwenda shule, kwa sababu ile ambayo amesema hapa nijaribu, kama nitabahatika, kama kosekana hiyo ni nyumbani. Sasa kama mzazi wangu taro ambao ni mamangu mimi, anapenda kabisa niende kama ni shule za boarding, kwa sababu mimi mwenyewe napenda, lakini nasema uwezo wake mama ndo hana. Nasema tayari niende shule za karibu na nyumbani, ambapo nitakuwa naenda nikirudi. Kwa nini mbona yupenda mama anasema uwezo hana? Nitafanyaje? Kwa sababu anasema nikienda huko nitakuwa napenda nilie mattress, kuna uniform bado, kuna school shoes, kuna exercise book. Mambo hayo yote anasema bado si hajampangia. Itadepend niende, yani niende tayari hiyo karibu na hapo nyumbani. Ili ile gharama nyingi ya kununua mattress nini na nini apunguze, niwe tayari deni.